sasa ndio kienyeji Pro Max. And Kibe huyo huyo na smash na bado na mpass. Na hayo ni maneno ya Manze wa Kibera ama ukipenda Manze wa kutokea Kibera, ambaye sasa hivi anasema ya kwamba ako ready sasa kupatana na huyu jamaa ambaye ni Adro Kibe, kwa yale ambayo Adro Kibe aliweza kuyasema kuhusu huyu mwanadada. Anasema ya kwamba anakubaliana na maneno ya Andrew Kibe ambaye aliweza kusema ya kwamba yeye ni kienyeji, na yeye Manze wa Kibera akaweza kusema ya kwamba sasa anakubaliana na hilo, na yeye sasa ni kienyeji pro, na akasema ya kwamba huyu jamaa ni kazi tu amekoza, that's why akaamua kumuingilia. Tunaelewa ya kwamba kuna story fulani zinaendelea kumhusu huyu mwanadada ambaye ni Manze wa Kibera, na hayo ndio mambo ambayo Adro Kibe aliweza kuaddress, na akasema ya kwamba Manze wa Kibera anatumia kienyeji ama anatumia ukienyeji kukila uchezi, na hayo ndio mambo ambayo yanaendelea kuhusu hawa watu. You fuck me, I can fuck you. They said I will never get into you. Unasikia, hayo nao ni maneno ya Adro Kibe ambaye anasema ya kwamba huyu mwanadada akiendelea kumuingilia na hilo na hiyo style atamfanyia vitu ambavyo huyu mwanadada hataweza kuamini. Na hivyo basi huyo jamaa, kama mnavyojua, tunaelewa ya kwamba Adro Kibe amekuwa akiaddress mambo ambayo yana affect boy child, na hayo ndio mambo ambayo anafanya mpaka anaanza sasa kumeki ama akumeki enemy na watu wengi ama media personalities wengi ambao wanasema ya kwamba Adro Kibe ni kama sasa ameamua cloud chase na kutengeneza skedo zake na majina ya wasanii wakubwa. Na sasa hivi pia kuna story nyingine pia imeanza ku happen kati ya Adro Kibe na huyu jamaa ambaye ni Mlamua. Na ukiangalia juzi juzi hapa, Mlamua aliweza kuwa na issue ama aliweza kuwa na issue na huyu mwanadada ambaye ni Caro Sonnie, ambao ni mzazi mwenzake ambao ama ni watu ambao wameweza kuzaa pamoja. Na hapo Adro Kibe aliweza kuingilia ile story na akasema ya kwamba ile story ya Mlamua ni kama Mlamua tu anatumiwa, ama ni kama Mlamua aliweza ama jina lake liliweza kutumika ili aweze kuonekana ni kama yeye amepata mtoto na huyu mwanadada, hila yule mtoto si wake. Na Caro Sonnie aliweza tu kutumia jina la Mlamua ndio aweze kungeni hile limelight, na after hapo aweze kujiondoa kwa Mlamua ama aweze kutoa ukweli wote kuhusu yule mtoto wao ambaye ana claim ya kwamba ni mtoto wake na Mlamua. Na hivyo basi tunakumbuka ya kwamba Mlamua ni kama alikuwa amejitolea sana kumhusu yama kukita for that child. Manake tunakumbuka ya kwamba after Caro Sonnie kuweza kujifungua yule mtoto, Mlamua aliweza kumzawadia kiasi kikubwa sana cha hela ambacho ni kiwango ambacho kiliweza kuleta ama kuleta crazy issues sana kwenye mitandao ya kijamii, ikisemekana ya kwamba Mlamua sasa ni kama anjifikiri. Manake aliweza kumpea huyu mwanadada 100,000 ama ukipenda 100,000 kwa kile ambacho alikuwa anasema ya kwamba ni surprise ama ni zawadi kwa kuweza kumzalia mtoto wa kike. Na hivyo basi Andrew Kibe, hiyo ndio issue ambayo aliweza kuingilia, na sasa hivi ni kama ishaanza kuleta mchanganyiko wa feeling kati yake na Mlamua na huyu mwanadada ambaye ni Caro Sonnie. Caro Sonnie na pia yeye ameweza kujitolea na kusema ya kwamba Adro Kibe ajipe shughuli na afanye mambo yake bila kuingilia life ya watu wengine. Anasema ya kwamba Adro Kibe kama pia ataweza kuendelea kumuingilia hivyo, ameanza kuingilia stories zao ama stories za kifamilia, pia yeye ataweza kumsiu ama ataweza kumpeleka mahakamani ndio waweze kutatua lile, na Adro Kibe ataweza kumlipa pia kiwango kikubwa cha pesa ambacho anasema ya kwamba hataki kuharibiwa jina na hataki jina lake litumiwe na content creators. Na hivyo basi hayo ni baadhi ya mambo ambayo yanaendelea baina ya hao watu, na tunasubiri pia tutajua what next.